mume wake moyo wake bado mzito na hataki kuonyesha ushirikiano wake kwetu, hatuna sababu ya kuendelea kumsubiri. Basi sisi tutachukua kile ambacho ni haki yetu. Ndiyo, ni haki yetu kwa sababu kipo ndani ya makubaliano yetu. Ngadaya. Mkate ulimi wake, kisha ukamfungie kwenye kile chumba cha kulia. Kuna changamoto nyingi kwenye hii dunia, kuna matatizo mengi, shida zinatokea, majukumu mengi. Hivi wewe, ni lini mimi nitakutuma na ukaenda bila kukunja hilo sura lako? Alafu unavyotembea huko madukani ukiwa umekunja ile sura lako, unataka majirani wanionaje? Na kutesa na kunyanyasa, sikulipi mshahara wako, unataka mimi wanionaje? Na kuuliza wewe Ngadaya, nijibu. Sipendi jinsi unavyojiweka. Na hapo tu unatukunjia sura sisi mabosi zako ambao tunakufanya unaenda chooni, tunakulipa mshahara. Je, siku ndugu zangu akija huko ndani, si utatukana matusi yangu uoni wewe? Mke wangu, kuna shida gani? Ongea na huyu mfanyakazi wako, mwambie hapa ni nyumbani kwa watu na sio jeshini. Kila muda tu ananunanuna, anamtisha nani? Anakuwa kama alipo. Kama hataki kazi aseme, kuna watu kibao kwa wanazitafuta kazi. Alafu mimi sitaki mfanyakazi wa kiume. Nataka msichana. Mimi uko sawa? Mke wangu ni penzi. Hakuna haja ya kuendelea kuuza sana na Ngadaya. Kwani usimdharau tu? Sasa ikiwa kila siku vile mnazozana, tena mchagui sehemu ya kuzozana, unafikiri majirani wakiwasikia huko watawachukuliaje? Mke wangu, mimi nimekuomba kumdharau au tu umchukulie kama mdogo wetu ndani ya nyumba? Mume wangu,
Mimi nakwambia ukweli. Mimi nangadaya, damu zetu zinaenda kabisa. Toka siku ile alivyokuja kunichungulia chooni akajifanya kaniletea nguo, alinitoka kabisa, kanitoka. Tena ipo siku nitakuja kumpiga jiko la kichwa, alafu kesi utaenda kujibu kwa wazazi wake. Mke wangu, labda mimi nikuulize kitu kimoja. Kwani yule Ngadaya akiwa busy na maisha yake au akiwa serious na maisha yake, wewe kwa nini unakosa amani? Hapana mume wangu, sio kwamba yuko serious. Yule ni anajeuri, anadharau, alafu anaonekana na roho mbaya. Kwa hiyo mume wangu, unataka kuniambia kwamba yeye peke yake yuko serious na maisha huko ndani? Sisi tunafanya comedy, si ndio? Basi mke wangu, mimi nakuelewa. Ila mimi ningeomba hichi kitu kisinirudie tena. Kama kuna kitu chochote ambacho nahisi hakiko sawa, niambie. Mimi mwenyewe nitazungumza naye. Na imani atanielewa. Tena umwambie. Yaani mwambie kabisa, mimi kichwa changu mwenyewe kibovu na kijua mwenyewe. Yaani nakitambua mimi mwenyewe. Mfikishie huo ujumbe. Shida ni nini inayofanya wewe na mke wangu tuelewane? Kama ni shida wewe kutabasamu, kwa nini usitabasamu? Alafu ukumbuke mimi sikukuomba wewe kuishi na mimi. Ila ni nyinyi wenyewe mmechagua kuambatana na mimi na kunisimamia muda wote. Na kama umeamua kuambatana na binadamu, kwa nini usiishi kama wanavyoishi binadamu? Bwana, siku ambayo mke wangu atasema amekuchoka ndani, mimi nitashindwa kukutetea. Sijui umenielewa. Mr. Jado, mimi sina shida yoyote na mke wako. Na wala sijagombana na mke wako. Ila mkeo ni mtu mwenye malaika wakali sana. Na ananichukia mimi kwa sababu hisia zake zinamtuma mimi sio mtu mwema kwenye familia yenu. Sasa basi, kabla ya mambo yajawa mabaya nikakosa upande wa kuchagua, mimi naomba uondoke, kwa sababu hakuna kitu chochote ambacho saizi sikijui ambacho utanielekeza. Nafahamu kila kitu. Hapana, mimi siwezi kuondoka. Na kwa nini nipo hapa, hilo utalijua baadaye. Ila unatakiwa kujua mimi nipo kila sehemu alipo mwanachama wa baba chini ya mizimu ya Ngadaya. Hivyo siwezi kuondoka. Asalamu alaykum. Oh, wa alaykum salaam. Ah, samahani. Mimi naitwa Sheikh Amiri. Ni mwalimu wa madrasa. Kiukweli Mwenyezi Mungu amenibariki wanafunzi wengi sana. Lakini changamoto ninayopitia, darasa langu halitoshi. Lakini pia wanakosa busat, mkeka, milango na madirisha pamoja na majuzuu na masahafu. Napita kila nyumba kwa ajili ya kupata chochote kitu imadi niweze kuwasaidia wale vijana wapate elimu ya Mwenyezi Mungu. Wow. Kwanza nikupongeze ustazi kwa kuifanya kazi ya Mungu. Mimi nafikiri ni kitu kizuri sana katika jamii yetu
na vile vile unajua toka nimehamia hapa sijawahi kutembelewa na mgeni, lakini bahati nzuri mgeni wa kwanza tu nimempata mtu kutoka msikitini. Ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo umesema shida kubwa ni nini? Shida kubwa, kama ukiweza kunisaidia tu pesa hata na majuzuu na masahafu, itakuwa ni jambo la kheri sana shekhe wangu. Sawa. Mimi binafsi nitakupatia pesa. Nitakupatia pesa. Shekhe wangu, zote hizi? Usiwe na shaka shekhe wangu. Tunaiko ni kidogo sana kwa kazi kubwa mnayofanya nyinyi. Ninafikiri Mungu akipenda siku nyingine kesho ukishukutwa pita tena Ostaz. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Kila kazi zako unavyozidi kufanya akuongezee mara mbili yake. Jazakallahu khaira shekhe wangu. Chukua hiyo hela. Mwambie akupe hiyo hela. Ustaz. Samani. Kuna tatizo shekhe wangu? Samani ustaz wangu. Bila samani. Na dharura kidogo imetokea. Unajua hizo pesa nilizokupatia kwa bahati mbaya kumbe zilikuwa na majukumu naye. Yaani sikupiga hesabu vizuri. Nilizani labda ni zile pesa ambazo yaani nilizani pesa zile za akiba, kumbe nimepiga hesabu hapa na kazi nazo. Kwa hiyo samani. Unaweza kunirudishia? Asa shekhe wangu, ulikuwa una maana gani ya kunipatia pesa? Hali ya kuwa unafahamu fika hazikuwa kwenye mahesabu yako. Au ulikuwa unanikejeri tu shehe wangu? Samani ustaz. Nilipiga hesabu vibaya. Na ndo maana nimekwambia kwamba nilijua hazipo ndani ya majukumu. Ila nimepiga hapa hesabu kumbe natakiwa kuna vitu nivifuatilie sasa. Samani sana ustaz wangu. Kuna changamoto nyingi. Mr. Chado. Pesa ni ngumu sana. Hutaki kuigawagawa ovyo kama unavyofanya. Kumbuka hata wewe ulikuwa na shida. Ila ulichagua njia sahihi. Sasa kuna haja gani ya kuwa na pesa kama tuwasaidii wasiojiweza? Kuna changamoto nyingi kwenye hii dunia. Kuna matatizo mengi, shida zinatokea. Majukumu mengi, familia inantegemea. Sina kibarua, sina kazi nayotegemea. Nazunguka kutwa mzima kutafuta riziki. Najitahidi kupambana lakini